kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga aliongoza familia, marafiki na jamii ya hayati Mzee Jaramogi Oginga Odinga, huku akimtaja baba yake kama kiongozi shupavu na mmojawapo wa mashujaa wa ukombozi wa taifa kutoka kwa utawala wa ukoloni na vilevile uongozi mbaya wa kidikteta baada ya nchi kupata uhuru. Naam, Raila alizungumza kwenye hafla ya kusherehekea miaka 30 tangu Jaramogi kufariki mjini Kisumu. I also want to tell you people who think that there was a very, very big rift between Jaramogi and Mzee Kenyatta. Mzee Kenyatta was respected by Jaramogi, and Jaramogi regarded Mzee Kenyatta to be his hero up to the time of death. When Jaramogi was mourning Mzee Kenyatta, he mourned him as a hero. Na wakati amepambana huko ndani mpaka wa Kenya wakasema sasa na wakoloni wacha sasa tuwapatie uhuru, we Jaramogi uwe rais wa nchi, akakataa, akasema mimi sikuwa najipambania mimi binafsi ama uongozi, wacha wafungwa wafungulie kwanza na Mzee Jomo Kenyatta ndiye tunamtambua ambaye atatuongoza katika hii nchi yetu ya Kenya.